Tan Business Channel Online Television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Karibu kwenye kipindi chetu cha simulizi za ujasiriamali ametangazwa siku za Jumapili saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Leo nitaongelea swala kuhusiana na mdau mmoja ambaye aliniletea message. Yeye anaitwa Bwana James Kibona, kwa anasema ana shilingi milioni 4 na ananiuliza kama zinatosha hizo milioni 4 kuanzisha biashara ya duka la vifaa vya ujenzi, au wengine wanasema duka la hardware. Sasa akawa amenipa hiyo changamoto nijaribu kumweleza kama zinatosha. Sasa nitakueleza jinsi ambavyo nilivyomshauri au mapendekezo yangu, kama hizo milioni 4 zinatosha au hazitoshi kuanzisha biashara ya duka la vifaa vya ujenzi au wengine wanaita hardware. Nimekuwa naongea kwenye video zangu na hata kwenye vipindi vya television kuwa kuna mambo mawili inabidi utafakari wakati unafanya makisio ya mtaji wa biashara. Kwanza ni kuwa kuna vigezo ambavyo huwa vinatumika kufanya makisio ya mtaji wa biashara, na hivyo vigezo viko vitatu ambavyo nitavielezea. Lakini vigezo peke yake havitoshi, kwa sababu kuna swala la matakwa au mahitaji ya mtu anayetaka kuanzisha biashara. Mahitaji yangu mimi yanaweza kawa sio sawa na mahitaji yako. Kwa hiyo kila mtu ana mahitaji yake. Kwa hiyo mtaji unaweza ukawa mkubwa au ukawa mdogo kutokana na mahitaji ya mhusika. Kwa hiyo sasa haya mambo mawili ni ya muhimu sana. Kwanza ni kuhakikisha unafuata vile vigezo, lakini pili ni kuona jinsi mahitaji yako unavyoweza control, yani ukadhibiti ili biashara yako isianze na mtaji mkubwa. Sasa tuanze na vigezo. Vigezo viko vitatu. Kigezo cha kwanza ni gharama zote zinazohusiana na biashara kabla haijaanza hiyo biashara. Kwa sasa hivi tunazungumzia duka la vifaa vya ujenzi. Sasa zile gharama zote ambazo utakazolipa kabla biashara haijaanza tunaita kuwa ni gharama za kuanzisha biashara. Kwa hiyo hicho kigezo cha pili. Cha kwanza. Kigezo cha pili ni kuwa baada sasa ya kukamilisha kila kitu ili biashara ianze, sasa inapoanza biashara kuna fedha zinahitajika za kuiendesha hiyo biashara. Kwa hiyo fedha zote zinazohusiana na uendeshaji wa biashara zinaangukia kwenye kigezo cha pili, ambacho tunasema ni gharama za kuendesha biashara. Kigezo cha tatu ni kwa unahitaji vifaa mbalimbali. Hata kwenye hii biashara ya vifaa vya ujenzi tutaona kwa kuna vifaa mbalimbali unahitaji kununua. Kwa sasa gharama za kununua hivyo vifaa inabidi uiweke kwenye makisio yako. Kwa sasa hivi ni vigezo vitatu ni vya muhimu sana. Sasa kwenye upande wa pili wa mahitaji ni kuwa mahitaji yanatofautiana. Kwa mfano kwenye swala la sehemu ya kupanga au sehemu ya duka, huyu anaweza akataka sehemu ambayo malipo yake ya kodi ni makubwa. Mwingine anaweza akataka sehemu ambayo malipo yake ya kodi ni madogo. Kwa hiyo haya ni matakwa ya mtu. Lakini hata kwenye kununua vifaa, mwingine anaweza akataka vifaa vya bei ya juu, mwingine akataka vifaa vya chini. Na hata kwenye swala la bidhaa, ni bidhaa mtu unanunua namna gani? Bidhaa za ujenzi unanunua kwa vipi? Sasa hiyo nayo inategemea mtu na mtu. Kwa hiyo sasa hakuna jibu sahihi la kusema ukitaka kuanzisha biashara ya vifaa vya ujenzi basi mtaji wake ni huu. Hapana, sio rahisi. Sasa labda tuangalie mimi nilivyofanya.
kujaribu kukisia kama hizo milioni zinatosha au hazitoshi, kama nilivyoomba na Bwana James Kibona. Sasa tuanze, kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu sana ni pango, kwa sababu ili duka, labda kama una nyumba yako, lakini kama itabidi ukapange mahali, au wengine wanasema ile frame ya kuuzia. Kwa hiyo duka nimejaribu kuangalia, nimeweka bei ya chini sana, kwa sababu kuna watu wengi wananiambia, Mr. Mwambola bwana, wewe makisi yako unaweka bei, unaweka gharama kubwa sana. Sasa mimi sasa hivi nimeamua kwa modest, very modest, kwa maana naweka gharama za chini. Sasa nimechukua kuwa duka nitachukua lile ambapo nalipa 100,000 kwa mwezi. Na mara nyingi hao jamaa wenye nyumba wanataka miezi mitatu. Kwa hiyo sasa hapo kuna 300,000. Hizo tuziweke kwenye hesabu yetu. Kwa hiyo kwenye duka tuna 300,000. Sasa kingine kinachofuatia ni kwa lile duka unapochukua au unapochukua duka linakuwa ni tupu. Kwa hiyo kuna vitu itabidi, au kuna vifaa itabidi ununue. Kuna makabati, kuna zile frame ambapo utakuwa umepanga vile vitu, umevipanga juu, chini na kati na vitu kama hivyo. Lakini kuna mizani, kuna wengine nataka labda kununua misumari, inabidi upime kilo ngapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vifaa mbalimbali ambavyo vitahitajika pale. Sasa mimi kwa makisio yangu nimeweka 500,000. Kama nakusema ni chini kabisa, 500,000 kwa ajili ya vifaa vinavyohusiana na lile duka. Sasa hapo tumepita. Sasa kitu kingine ni cha muhimu ni nini? Tunakwenda sasa kwenye kuendesha biashara. Lakini kabla tunaenda kwenye kuendesha biashara, ni kwa sasa baada hapo inabidi tusajili biashara yetu na tupate leseni. Kwa sasa kwenye kusajili tunakwenda BRELA. Nimeamua sisajili kampuni na gharama kubwa. Kwa hiyo nitasajili jina. Labda tuseme jina la James Kibona Enterprise. Kwa hiyo jina pale nasajili kwa jamaa wa BRELA, na hii inarejeka kati ya shilingi 30 mpaka 50. Kwa hiyo tuseme tuweke shilingi 50,000. Kwa hiyo 50,000 ni za kusajili jina la biashara yetu, James Kibona Enterprise. Baada hapo lazima tupate leseni. Kwa hiyo najua tutakwenda TRA, tutapewa TIN number na tutapewa tax clearance certificate. Lakini kwa mambo ya siku hizi, zamani ilikuwa unaambiwa ulipe kodi cha BRELA, lakini sasa hivi hapana, unaambiwa tu ufanye makisio na nini. Kwa hiyo hapo TRA tukuwe kama utalipa kwa kwanza. Ila sasa ukishapata tax clearance certificate unakwenda sasa kwenye ofisi ya halmashauri ya wilaya au ya mji na kwenda kupata leseni yako. Sasa pale leseni hizi za kawaida mara nyingi ni 200,000. Kwa hiyo tunaweka 200,000 kwa ajili ya leseni ya biashara ya duka la vifaa vya ujenzi. Nafikiri tunakwenda pamoja jinsi nilivyofanya mimi makisio yangu na kwa kutumia matakwa yangu. Kuna mwingine anaweza kusema hapo bwana mimi ningeweka kiasi fulani. Sasa kana kusema ni bibi, lakini sasa kwa wewe utasema weke hiki alafu mwisho utaona mtaji unapata kiasi gani. Sasa tumeishapata leseni, tumeishapata sehemu ya kufanya biashara na tumeisha itengeneza ile sehemu ya kufanya biashara. Kinachofuata sasa tuanzishe biashara. Sasa kwenye kuanzisha biashara, kitu cha kwanza kikubwa ni kununua vile vifaa vya ujenzi ambao utakuwa unauzia wateja, ambao sasa hiyo ni ya muhimu sana. Sasa mimi nimejaribu kubana kweli. Labda hapo niseme inabidi ufanye maamuzi. Moja, ununue vitu vingi, yani nikisema vingi yani idadi hiki vitu vingi. Alafu unaweza kukuta pesa ikawa ni nyingi sana inayohitajika.
Nyingine ni kuwa unanunua vitu kwa utaratibu maalum, kwa maana unakuwa umeshapata labda ushauri vifaa gani ambavyo ndio ni fast moving, yani vinavyopendwa sana. Kwa hiyo unachagua vifaa fulani ndivyo unavyovinunua, na hata ukivinunua uvinunui kwa quantity kubwa sana, yani kwa vifaa vingi, unanunua vifaa kiasi kidogo. Kwa hiyo ni hapo kuna kubana kidogo, na hapo nimeweka makisio ni kama 2,500,000 kununua vifaa vya kuanzia. Ni vizuri ununue vifaa huko unasikilizia kuliko kununua mavifaa mengi afu unakuta mengine umenoa step hayauziki yanakaa hapo. Waingereza wanasema unatai capital, sio vizuri. Kwa hiyo hapo nimeweka 2,250,000. Mwisho ni sasa swala zima la kuendesha biashara. Pale unaweza ukahitaji labda ukawa na kijana ukamlipa kamshahara, au kama utafanya wewe mwenyewe. Lakini nyingine unaweza ukahitaji vitu kama vifungashio, wateja ukiwauzia vitu utawafungia kwenye vifungashio. Lakini kuna vitu vya stationery mbalimbali ambavyo utahitaji kwa biashara yako. Hiyo ni muhimu. Vitu vingine ni kama bili za umeme. Sasa hivi mambo ya kompyuta yameingia sana. Inawezekana ukawa na laptop yako pale ya kuweka records zako. Kwa hiyo nayo ikawa imo ndani, na vitu mbalimbali ambavyo vinatumika kwa kuendesha biashara. Sasa hapo kwa mwezi nimeweka 500,000. Kwa hiyo sasa tujumlishe, kwa sababu nimegusa karibu maeneo yote, alafu nimeeleza mimi judgment yangu, yani maamuzi yangu. Wewe inaweza ikawa tofauti. Kwa hiyo tumeangalia gharama za pango la duka, lakini pia tukaangalia vifaa vitakavyowekwa ndani ya duka. Alafu tukaja kuwa sasa tunataka kusajili biashara, lakini pia kupata leseni. Alafu tukaja sasa tunataka kuanzisha duka, kwa hiyo inabidi tununue bidhaa, nikaweka makisio yangu. Na mwisho ni gharama za kuendesha hiyo biashara, vifaa vya ujenzi. Sasa ukiangalia utakuta hapo nimepata kama 4,450,000. Sasa sio mbaya, huyu bwana aliniambia na 4,000,000, lakini kama nilivyosema kwa makisio yangu, yeye anaweza kapiga pengine ikawa chini hapo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kuwa 4,000,000 inatosha kuanzisha duka la vifaa vya ujenzi, au wengine wanasema duka la hardware, lakini katika ngazi ya chini kabisa. Maana singeweza sasa Mr. Mambola vipi tena 4,000,000 uanzishe duka la vifaa vya ujenzi? Ninachosema ni namchukulia mtu wa chini kabisa, kwa sababu nimekuwa napata malalamiko kutoka kwa baadhi ya wadau. Wananiambia makisi yangu nikipanga yanawalenga zaidi watu wenye kipato cha juu kwenye kuanzisha biashara. Sasa nimeona nianze na chini, ili mtu wa kipato cha juu yeye mwenyewe aone atakavyorekebisha hiyo ili iweze kulingana na kipato chake. Naona nimeongea vya kutosha, na nafikiri umenielewa jinsi nilivyomshauri Bwana James Kibona kuwa anaweza akaanzisha biashara ya duka la vifaa vya umeme, na 4,000,000 aliyokuwa nayo inatosha. Labda tuwe mwenyewe na matakwa makubwa zaidi. Naona kwa leo tufikie hapo. Naomba muendelee kuangalia kipindi chetu cha simulizi za ujasiriamali. Jumapili ni siku ya kipindi cha simulizi za ujasiriamali. Siku nyingine huwa ni dira ya ujasiriamali. Kwa hiyo naomba tuonane Jumapili ijayo. Nitawaeleza mkasa mwingine kuhusiana na simulizi za ujasiriamali. Asante na karibu tena.
Tan Business Channel Online Television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.